Yanga Sports Club watoa tamko juu ya kamati ya saa 72. Anaandika Mkemi katika ukurasa wake wa Instagram. Leo milango ya saa 6 kamili, ofisi ya katibu mkuu Yanga Sports Club akiwa pamoja na wajumbe wa kamati kuu walikutana na waandishi wa habari kuongelea juu ya maamuzi ya utendaji wa kamati ya saa 72 kwa rufaa mbalimbali zilizowasilishwa kwao, kubwa ikiwa rufani ya Simba kwa Kagera Sugar. Viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga, mhandisi Paul Malume, wamesema hawana imani na kamati hiyo na kinachoendelea ni kutaka kuvuruga ligi kuu, kutulivu ligi kuu na soka kwa ujumla. Tayari tumeziangazia harufu na fununu ya kubadilishwa kwa ripoti za michezo ambayo Simba wamesema mlinzi wa Kagera Mohamed Faki alipata kadi 3 za njano. Kwanza kabisa, Salumu Mkemi, mjumbe kamati kuu ya Yanga, amesema kamati hiyo haina usawa. Ni kamati inayoundwa na zaidi ya wanachama 6 waandamizi wa Simba Sports Club, na wao kama Yanga wakiwa na wanachama 2 tu. Kamati hii imechelewa kutoa maamuzi kwa kuandaa ripoti za uongo za michezo dhidi ya Faki. Pia tuna taarifa za kukushiwa email na nyaraka zingine ili kuipa alama 3 Simba Sports Club yenye zaidi ya wajumbe 6 katika kamati hiyo. Yanga tumeanza uchunguzi wetu na kutoa taarifa kwa vyombo husika vya dola. Pia maamuzi yoyote ya kuibeba Simba tutakwenda mahakamani, licha sheria za FIFA kukataza hivyo. Kama hawataki tufike huko, lazima haki itendeke, alieleza mjumbe huyo. Tumeshavijulisha vyombo husika, yaani TAKUKURU na watu wa cyber crime na TCRA, juu ya uchunguzi wa mawasiliano ya waamuzi wote waliohusika na kutajwa kwenye rufaa hiyo. Ofisi hiyo imetoa rai kwa kuwa wakati umefika kwa kuundwa kwa kamati zisizo na maslahi pande yoyote ili kuleta haki katika maamuzi mbalimbali ya soka letu. Tuache kumtafuta bingwa wa mezani. Sisi tumefungwa karibu mechi 3 na hatujalilia alama za mezani. Kwa nini wao? Mbona jana wamecheza mchezo mzuri mwishoni na kupata ushindi wa jioni dhidi ya ambao na hakuna kelele? Tena tunawapongeza kwa comeback ile. Hiki ndicho mashabiki wa timu hizi wanakitaka, ushindi wa uwanjani, sio figisu. Tunawapongeza sana kwa ushindi wao wa jana, kwa kuonyesha kupambana na kuweza kurudisha magoli 2 na kupata ushindi dhidi ambao wapambane hivyo hivyo, alimaliza kusema Mkemi. Basi baada ya taarifa hiyo, Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram alimjibu Mkemi kwa kuandika taarifa kwa vyombo vya habari na ikasomeka kama ifuatavyo. Leo mchana huu kuwatembea taarifa inayotolewa na klabu ya Yanga ikiwa inaonyesha kuishinikiza bodi ya ligi kutokutenda haki juu ya rufani yetu dhidi ya klabu ya Kagera Sugar kwa kumchezesha mchezaji Mohamed Faki aliyecheza dhidi yetu akiwa na kadi 3 za njano ambayo ni kosa kisheria. Taarifa hiyo ya Yanga iliyomnukuu mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu hiyo Salumu Mkemi aliyaongea mbele ya waandishi wa habari akiwa na katibu mkuu wa klabu hiyo Charles Boniface Mkwasa, iliitaka bodi kutokutoa points kwa Simba eti kwa kuwa hizo points zitawaathiri Yanga kwenye kutetea ubingwa wao ambao kwa sasa upo rehani. Pia taarifa hiyo imeonyesha Yanga wanao ushahidi kuwa Faki ana kadi 2 za njano. Klabu ya Simba inawaambia viongozi wa Yanga wanayo mambo ya msingi ya kuwashughulikia, ikiwepo kutafuta mishahara ya wachezaji wao iliyokwama kwa miezi kadhaa kama inavyoripotiwa mitandaoni na kwenye vyombo vya habari. Pia waangalie namna bora ya kurejeshea hadhi uwanja wake wa mazoezi wa Kaunda ili upate kuchezeka tena, na sio ulivyo hivi sasa ambapo umegeuka kama bwawa la kufugia kambale. Ni kushangazwa kuliko chupa mipaka kufuatilia rufani sio wahusu. Hii ni rufani ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, sio wao Yanga. Tunaamini bodi haitafanya maamuzi kwa shinikizo la yoyote yule, na hatutarajii kuona porojo wazozisema leo zitaondoa ukweli uliopo mezani kwao ambao klabu yetu imeuwasilisha. Mwisho ni waombe mashabiki wetu watulie na waiachie bodi ifanye maamuzi yake ambayo tunaamini yatatoa haki kwa anayestahili. Imetolewa na Haji S. Manara, mkuu wa habari wa Simba Sports Club. Basi ili kuendelea kupata posti zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii na habari za michezo, basi usiache kusubscribe kwenye chaneli hii.